hawa jamaa wa kuzimia. Haya, wacha niwaulize. Sawa sawa, hawa jamaa wa kuzimia wanasema ati Ruto hana furaha. Mimi nauliza nyinyi, kwani nyinyi mko na furaha? Nyinyi watu wa Nyamira mko na furaha? Bei ya unga imepanda, haijapanda? Mko na furaha kwa sababu bei ya unga imepanda? Mko na furaha kwa sababu bei ya mbolea imepanda? Mmekasirika au mjakasirika? Tarehe 9 mwezi wa 8 mtapangia hawa majamaa waende nyumbani ama watabaki watakwenda nyumbani? Tutawaweka kwa wilbaro waende nyumbani? Therefore, nataka niwaambie hawa majamaa, nyinyi mumefurahi kwa sababu hamujui maana ya kulala njaa, hamujui maana ya kupiga lami mpaka kiatu ikatike wakati hauna ajira. Mimi hapa naelewa shida ya hawa wananchi. Mimi nimelala njaa, naelewa ni nini. Mimi nimepata ajira yangu ya kwanza nikiwa mbunge, najua kupiga lami ni nini, na ndio sababu sina furaha mpaka tupige kura tarehe 9 mwezi wa 8, tuweke serikali ambayo itafurahisha hawa Wakenya wote, sio Kenya ya wachache kujivunia na wengi kuvumilia. Tunaelewana jamani?